taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo. Marahaba, ni Jumamosi nyingine bam bam. Tunakutana katika kipindi kipenzi cha wakulima boresha kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo ni speciali, ni maalum, tunaangazia makala ambayo ni muhimu kabisa katika chuo kikuu cha Kenyatta Bewa la Kitui, ufugaji wa mbuzi. Na hiki kibanda hiki ni speciali kabisa cha kuwaweka kusheheni mbuzi ambao wanafugwa hapa, mbuzi wa maeneo ya jangwani. Ninapoingia katika chumba hiki, pia nakukaribisha katika makala ya boresha kilimo. Mimi ni Laban Shaban, karibu. Ukiliona hili jiwe, si jiwe tu la marembo ati urembo urembo ulimbo ulimbo, linakaa limependeza kweli, umbo lake na vitu kama hivyo, lakini ni jiwe la chumvi. Mbuzi wakiwa katika kibanda hiki, wakati wamesha kwenda kule malishoni, kulishwa, kupata mimea katika sehemu tofauti, huenda wakakosa madini fulani. Wakirejea hapa, wanapata hili jiwe, wanarambaramba. Wakisha rambaramba basi, miili yao, afya yao, inapata madini muhimu. Katika ufugaji wa mbuzi, ninaungana naye Eric Kitonga, ambaye ni mmoja wa wafanyakazi katika chuo kikuu cha Kenyatta Bewa la Kitui, atupeleka katika mchakato mzima wa ufugaji. Wakulima wengi wamejiunga na ufugaji wa mbuzi kwani wana manufaa mengi kama vile nyama, maziwa na pia ngozi yao inatumika kutengeneza bidhaa tofauti, bila kusahau hata matumizi ya pembe. Kwa majina naitwa Eric Kitonga. Mimi ni the farm manager hapa Kitui campus. Karibuni hapa, mko kwa nyumba ya mifugo. Sasa tuna mbuzi na kondoo. Ufugaji wa mbuzi si lela mama, na ni mfugo ambaye anaweza kuhimili hali mbalimbali ya hewa. Kuna wale wananawiri katika sehemu za joto, huku wengine wakifanya vizuri katika sehemu za baridi. Wengine wanakuwa kwenye kiangazi, huku baadhi wakihimili maeneo ya mvua. Hapo kambani, tunajua hapa ni area ambayo inaitwa arid. Pale kuna arid and semi-arid. So kuna si mbuzi wote ambao, ama wanyama kwa jumla, si wote ambao wanafaa hii area. So kwa hiyo eneo tunafanya, hii ni mixed breed, it's not a pure breed. Uzuri wake hii iko adopted kwa hiyo mazingira hapa iko sawa, because kuna joto sana na pia wana yale magonjwa mengi sana, na chakula wanaweza, kwa chakula wanaweza kujitafutia huko nje. So hizi ni si pure breed, ni mix, ni katikati ya Sanen na Gala. So si breed moja pure. Mfugaji wa mbuzi anaweza kuwanunua mbuzi wakiwa wachanga au wamekomaa. Pia mkulima hapaswi kuwazalisha mbuzi wa familia moja ama spishi moja, kwani mazao yanaweza kupungua. Kwa wakati tumekuwa nao wanazaana hivyo, na tunakuwa tumeweka kando hivyo, kuna ndume wako pande ule, kike wako pande ule. So hivyo ndio tumekuwa tunaendelea kuzalisha. So baada ya msimu wale ndume wako huko wakizeeka, tunauza, tunatafuta sasa wengine kuzuia inbreeding. Inbreeding mnaelewa ni tujaribu kuweka ile familia isikuwe inaingiliana na hao, sababu wanahusiana moja kwa moja na wale. Napata kuna dada na kuna mama upande huu.
Mkulima anaweza kuzalisha mbuzi kwa kupitia mbinu tofauti ama njia anayoifahamu ili kuongeza idadi yao. Hapa ni atufanyi artificial insemination. Hapa kuna malengo tukiendelea hivi, tunaendelea tutajaribu kuweka mambo kama hayo. But kwa sasa tuna wanaruhusiwa wana tu nje. So hakuna mpangilio ya tofauti ya kutumia specific way of breeding. Ukiwa unataka kujihusisha na ufugaji wa mbuzi kwa maeneo yenye jua kali, usiogope, kwani mbuzi huweza kustahimili makali ya jua na pia magonjwa. Itui ni mahali ambapo kumekauka. Si jangwa, lakini ni mahali kumekauka. Na kwa mbuzi aina type hii, unajua mbuzi kwa maumbile ni browsers. Browsers ni wale wanyama ambao wanatafuta kwa matawi, wanakula kwa matawi. Unapata hata anasimama anatafuta miti kama hivi. Na Kitui tuko na shrubs. Shrubs unaelewa ni hii miti ambayo ni fupi. Si tree, katikati urefu kama yangu hivi. So mbuzi wanafaa sana kwa hii eneo. Na kuna miti mingi sana sana mbuzi ambao wanapenda hapa. Ina inamea natural. Miti kama tunajua kama acacia. Acacia unajua hii miti inakuwa na miba, iko na matunda kama maharagwe. So familia ya acacia ina manufaa sana. Ina manufaa sana kwa wanyama wadogo kama hawa. Na pia kuna nimekuambia pia eneo hapa kuna joto. So tunaona hawa wanyama hata tuangalie hivi wala kwa adapted mzuri kwa mahali ya joto. Unapata wana ile mingi na pia wanaweza kustahimili joto hapa. Na pia wapati na magonjwa. Unajua hapa kuna kukua na nyasi, kuna wale kupe. Unajua kupe pia inakuwa ni tishio kwa wanyama kama hao. So tuko na mbinu ya kucontrol, but uzuri wao wanaweza kustahimili shida kama zile. Mfugaji anaweza kutumia njia yoyote kuwafuga mbuzi wake. Anaweza kuwazuia na kuwapa chakula ama kuwaachilia wajitafutie. Wakati mbuzi anajitafutia huko nje, kuna madini ambayo hawezi pata kwa matawi sana. Haya madini yanasaidia mnyama aweze kukua kwa mwili, na inaweza hata pia kwa wakati ana kuweza kuproduce, kuzaa. Inasaidia mwili kawaida. Na mbinu ambayo tuko nayo, tuna kama kuna chumvi ambayo inapeana madini. Kama mfano hapa kuna block. Hii madini inawasaidia kupata ile madini ambayo hawezi pata kwa lishe huko nje. Na pia kwa kama mbuzi maybe ako mgonjwa, kuna chakula ya duka ambao wanapewa. Akuwa ako na watoto, kuna chakula anapewa. Ni chakula tu kama ile ya ng'ombe. Kuna dairy meal kwa mpangilio. So inamsaidia ndio aweze kupata maziwa kwa mtoto na pia kwa mbuzi yake aweze kuwa imara. Magonjwa ndiyo shida kuu katika ufugaji wa mbuzi. Mkulima anapaswa kuwa na uwezo wa kutambua ishara zozote ndani ya mbuzi wake na kumtenga kwa muda ili kupata matibabu ili kuepusha athari kwa wengine. Katika ukulima wowote ule, kunakuwa na mpangilio unakuwa naye. Sasa kama hapa tunajua tunakuwa na shida ya kupe, tunakuwa na shida ya sassafras. So sisi tunakuwa tuna dawa tuna apply. Inapakwa kwa mbuzi, inapakwa kutoka hapo kwa kichwa, inazunguka hapo mpaka kwa mkia. Ni dawa ya kupaka tu kama dawa meno hii. So inapakwa
sijui naweza taja jina sababu labda ya kampuni ni sawa, kama Ectopoa hivi inapakwa. Hii inasaidia because sababu wakati unampaka vile inaingia kwa ngozi, so inakuwa ina release pole pole. So hata akienda huko unapata anazuiwa hawa wadudu ambao wanaleta magonjwa tofauti tofauti, nazuia. So ina depend na mahali mtu wako. Kwa sasa sisi tunakuwa na mpangilio ya baada ya wiki mbili, lakini tuna monitor, lazima kuwa na monitoring system. Wewe mwenyewe unakuja unaangalia ziko aje, na kuna pia kuna shida ya minyoo. Minyoo pia ni kwa nyama, ni mzuri kukua na deworming. Hiyo ni ule unawapatia dawa, wanaweza kutoa kuzuia ile minyoo kukaa kwa tumbo, because unajua ukiwachilia wakuwa na minyoo sana italeta shida zingine kama anemia. Na still decision ya kufanya nini, unaweza kuwa unasema baada ya miezi mbili ama kulingana vile unajua ile eneo hapa huko. Unaweza fanya hata monitoring. Nimesema kuhusu monitoring sana sababu magonjwa, sababu utaki kila wakati kupea mbuzi madawa bila kujua vile kiwango ambayo itakuja kukuathiri. So kama hiyo minyoo tunaangalia, first of all tunaangalia kama mbuzi, unaweza kumangalia hivi kwa sura tu hivi, unaweza jua mbuzi ambayo mwili haiko sawa. Kama ukiangalia hivi nywele yake, unaweza ona kama manyakoshagi, kuna kasoro, na kawaida tunaona kama kwa smooth hivi. So hiyo ni indicator kuonyeshana kuna kasoro kwa nini, because maumbile yake kawaida anakuwa smooth hivi. Na pia kuna unaweza angalia, unaweza mchukua kwa karibu, unaangalia kwa macho. Ukiangalia jicho upande wa chini, ukiangalia upande wa chini kwa mbuzi, unaangalia hiyo mahali iko red chini ya jicho. So ukiona iko pale, hiyo inakuonyesha still kuna hiyo challenge ya anemia. So kulingana na venye mkulima anafuatilia wanyama wake, kwamba kama hii itampita, itakupatia ni indication. Na pia ni busara kama kwa na wanyama wako, masaa kama asubuhi ukifika, kabla wafungulie unakuja unaangalia, unachukua na overview, unakuja unakaa kwa kona, unaangalia kwanza kwenye wanakijiji. An example, kuna kitu wakikutoka nje huwezi capture, lakini uko hapa unaweza ona. Kama hiyo kukoa, tukiwa hapa unaweza sikia amekoa, hiyo unaweza note. Na ukisha note hivyo itakusaidia kuzuia kuenea kwa shida kama ile, sababu akitoka nje ya gongo anajua unapata hiyo imeisha. Baridi ama minyoo ya mapafu inaweza fanya mbuzi kukohoa. Mkulima anapaswa kushughulikia mbuzi pindi aanzapo kukohoa. Kama hapa kuko na msimu huu umekuwa na baridi, kawaida kitu kunakuwa na joto, lakini kwa masiku kama tatu imepita hivi kunakuwa na baridi ambayo imeteremka sana, unapata hawa wanyama wamezoea pale ya joto. Sasa tukikuwa na ile baridi, unapata hizi magonjwa respiratory diseases zinaanza kuwa. Unajua mnyama kwa stress, na baridi is a form of stress. So akikuwa stress, unapata anashika na homa kama hizi. The other thing, design ya nyumba. Ukitengeneza nyumba yako, unaitengeneza vile itakuwa inaangalia upepo upande, kama upepo unatoka upande ya east, una make sure upande huo kuko na curtain, yani ile unaweza kufunga upande huo ama kuwa kumefungwa. Hiyo maanishi nyumba isikuwe na ikose ventilation. So wewe ndio utabalance. The reason nasema curtain ni wakati wa joto ikikuwa kali unaweza fungua, lakini wakati wa baridi pia inaumiza. So kama sisi naona tumefungwa upande wa chini kwa sasa sababu ya joto, lakini wakati wa joto ukifika kuwa na joto kali utafungua. Ni vizuri kwa mfugaji wa mbuzi kuwa na daktari wa wanyama
na pia rekodi ya kila mbuzi, uzalishaji au afya yao. Kuna daktari ambaye anawatibu na anafadhilia tukimpatia hiyo wakati tunafanya, tunaangalia asubuhi kitu kama hivi, tuna record. So tunaangalia kesi ambayo vile iko. Sema kama leo huyu mbuzi anakoa, na nimeandika mahali kwa kitabu changu namba 36 nimenote anakoa. Umeona wako na namba. That's also something good kwa trace sababu kwa hivi. So tukipata leo anakoa, tukienda kwa daktari, kuna dawa atapea. Na uzuri wa kufanya kuweka record ni next time akijaribu akuwa na shida kama ile tena, tukipelekea daktari atajaribu, ata make a decision ni ile dawa atatumia, sababu si mzuri kujudia dawa moja kila wakati. So magonjwa, kuna mambo mingi ambayo inaweza sababisha magonjwa, kutoka nyumba, kutoka lishe, kutoka mazingira. So ni wewe kufuatilia. Wanazaliwa, wanafugwa hadi wanafika katika kiwango hiki, na watafugwa hadi wawe wakubwa, wakupe nyama, wakupe maziwa, wakupe ngozi. Na ndivyo hivyo kipindi hiki kitaendelea kukua, kuweza kukufahamisha popote ulipo unataka kujua masuala ya ufugaji wa mbuzi, katika sehemu ya pili katika muda mfupi ujao. Hii ni Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo katika sehemu tofauti tofauti humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tukirejea ni mengi zaidi, usiende mbali. Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.